بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. صدق الله العلي العظيم. قبل يا كوندليزا درس yetu hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kipindi cha zaidi ya miezi kumi ambapo tulisimamisha darasa, ikiwa sikukosea tulikuwa ni katika mfungo tisia na karibu tumeingiliwa tena na mfungo tisia au Rajabu. Tulikuwa katika darsa yetu ya tafsiri tukiendeleza suratu Maryam, na tulinena tutaigawanya katika kuifasiri sura hii katika sehemu kadhaa, na tulikuwa tumesikilia sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kisa cha Nabi Allahi Yahya au Nabi Allahi Zakaria na Nabi Allahi Yahya. Hii ndio ilikuwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ikaingia ni kisa cha nana Maryam alayha salam na mwanawe mtakatifu Nabi Allahi Isa. Na alhamdulillah tulimaliza. Sehemu ya tatu ilikuwa ni sehemu ya Nabi Allahi Ibrahim, ambayo sehemu hii ya tatu imeandia aya ya 41 mpaka aya ya 50. Yani sehemu ya tatu ilikuwa ni aya 10 takriban. Na zote aya 10 hizi zilikuwa zamzungumzia Khalilullah Nabi Allahi Ibrahim alayhi salam. Katika sehemu hii ya tatu tulielezea au tulisoma darasa nne. Ya mwisho tulosimama ilikuwa ni darasa ya nne. Katika darasa tatu tulizipitia hizi aya kumi. Darasa ya kwanza na ya pili na ya tatu ilikuwa ni kuzipitia hizi aya, tafsiri yake na maelezo yake, ambao ndio mfumo wetu. Kisha ilikuwa tumeingia kutukua masomo sasa, kwamba baada ya kuzisikia aya hizi zaeleza nini, maneno yaliyotumika ambao mingi ni mijadala ilikuwa kati ya Nabi Allah Ibrahim na ule mlezi wake ambayo wengine hunena ni ami yake, Qur'ani imemuita abati. Tulinena kuna mafundisho kadha wa kadha. Katika darsa ya nne, darsa tatu nimenena tulizifasirizi aya. Darsa ya nne tulisoma somo la kwanza ambao lilikuwa laelezea tariqun nufudhi ila al-akharin. Vipi utawaathiri wengine? Kwa sababu tukiziangalia hizi aya kumi,
kuna kitu cha kimsingi kilikuwa ni mjadala baina ya Nabii Allah Ibrahim na mlezi wake Azar, mjadala. Na katika mjadala ule Nabii Allah Ibrahim alitumia zitu zinazoitwa wasailu al-iqna'i wa ta'thir, nyasila za kumkinaisha unayekhtalifiana naye na kuweza kumuathiri akubali fikra yako. Na haya niliyazungumza, pengine mwaweza mkayarudia katika darasa ya 4. Na nikanena leo hususa kwa mubalighina, wale wamezokalia mbee katika safu ya kuutangaza Uislamu, ya kutangaza itikadi yako unayoiona ndio sahihi. Wana haja wajifundishe hizi nyasila za kuathiri, nyasila za kukinaisha. Kwa sababu katika ulimwengu wa leo haitoshi tu kwamba wewe wamiliki haki. Haitoshi tu kwamba lako ni la usawa utalitaweza kukubalika. Bali uslub utakao kutumika, tactics zitakazo kutumika, mbinu zitakazo kutumika, zina mchango mkubwa. Na ndio leo baadhi, pamoja na kwamba wamiliki fikra hazina mpango, fikra batili, fikra ambazo hazikubaliani kamwe na akili na maumbile ya mwanadamu, wameweza kuziuza katika soko ya ulimwengu na zikakubalika kwa sababu ya kumiliki hizi tunazoziita wasailul iqna'i wa ta'thir. Na nikaashiria kwamba hili ni somo leo lasomeshwa kamili, kama vile kuna somo la someshwa la jidal, ba wengine walifanya ni sehemu katika ilmu al-mantiq, kuna sina'atul jadal, vipi utajadiliana. Kuna mbali na mjadala, kuna na somo leo laitwa fannul iqna'. Hili ni fani kamili ya vipi utamkinaisha mwenzako akubali lile lako. Na kwenye Qur'ani yapo mingi, yakiwemo mfano wake ni kujaribu kusikiliza mijadala ya mitumi. Mfano Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Musa na mitumi mbali mbali mpaka mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sehemu kubwa katika Qur'ani, hata baadhi ya ulamai wametunga zitabu. Fano Ayatullah As-Sayyid Muhammad Hussein Fadlallah Rahmatullahi ta'ala alayhi, ana kitabu akiita Al-Hiwaru fil Qur'an, mijadala katika Qur'an. Aeleza jinsi ya mitumi walivyokuwa wakijadiliana na watu wao, sawa wandani, yani wafuasi wao, pia kulikuwa kuna mijadala katika kuwakinaisha baadhi ya mambo, au wande, yani wapinzani wao, na jinsi ilivyokuwa mitumi wale wakitumia zile dalili na zile uslub, ambao sitaki kurudia yale niloyazungumza darasa ya mwisho. Nikanena tu kitu kimoya mukikita amali katika mjadala wa Nabii Allah Ibrahim hapa tunaposoma. Ukipata nafasi rudia, fungua mswahafu kutoka aya ya 41 mpaka aya ya 50, uangalie neno baba limetumika mara ngapi. Kila akitaka kumpa hoja Nabii Allah Ibrahim alikitanguliza neno ya abati. E babangu, kwa nini waabudu kisosikia wala kisoona, wala hakikunufaishi kitu, wala yughni anka shay'a. Ya abati, e babangu, hakika mimi nimeiliwa na elimu ambayo haikuilia wewe. Nifuata, fattabi'ni, nitakuongoza ndia ilonyoka sawa. Ya abati, limekaririka katika kila hoja, amuita baba, baba. Ambapo pale pana mambo mingi tutataka tuyasome kwa. Na niashiria haya, hiyo na yafupisha niunganishe na mada ya leo ya pili katika masomo.
Kitu cha kwanza ihtiram. Qurani yatufundisha kwamba ukikhtalifiana na mtu, namna mtakavyokhtalifiana, isifanye ikhtilafu zile ukamwangusha cheo chake. Yule aliyokuwa ajadiliana na Nabii Allah Ibrahim, cheo chake kwa Nabii Allah Ibrahim kilikuwa ni cheo cha uzazi, cha ulezi. Kwa hivyo pamoja na kwamba yeye ni kafiri huabudu masanamu, kwa mtazamo wa Nabii Allah Ibrahim atangia motoni, hili halikumuasa Nabii Allah Ibrahim kukitambua cheo chake mbele yake. Na si lazima tutumie neno baba. Unayejadiliana naye ni mwanachuoni hata kama wakhtalifiana naye. Unayejadiliana naye ni shekhe hata kama wakhtalifiana naye. Unaojadiliana naye ni ustadhi hata kama wakhtalifiana naye. Unayejadiliana naye sasa taja zote zote, isikuase wewe ikhtilafu yako kumuita bila ya kujali cheo chake. Na hili inatuonesha sisi al-ihtiram, kutambua, kuheshimu katika masala yale. Hilo ni moja na mengi ambayo kile ndo nikanena wanazuoni ambao ni Sayyid Muhammad bin Fadlullah asema shortcut ya kuingia kwenye akili ya mtu ni moyo wake. Shortcut ya kuiwin, kuipata akili ya mtu, yani kukubali, kuiathiri, ni kupitia moyo wake. Waweza kuuliza kupitia moyo ni vipi? Moyo ni mahala pa awatif, heshima, kumtambua ni nani, kumsikiliza, kumpa nafasi na yeye ajieleze. Wakati mtu akijiona aheshimiwa, na yeye atakuwa tayari kusikiza. Na hizi ndizo zitu Waislamu wamezikosa leo. Angalia, mara nyingi wewe tukikhtalifiana mijadala yetu, kitu kikubwa ni kile alichotukataza Mwenyezi Mungu kwenye suratul Hujurat ile, wala tanabazu bil alqabi, musiambisane maneno maina ya sokua. Taona kitu cha kwanza ukianda nafiki wewe, kafiri wewe, sijui nani wewe, yani maina mabaya mabaya ambayo ndio twayatanguliza, kisha nyuma kwa fuata hoja haifanyi chochote. Kwa sababu ulipolitanguliza jina baya umefunga moyo wake. Ukisha kufunga moyo, akili haifanyi kazi. Hakuna kitu chochote kitaweza kukusikiliza wewe. Yataingia kwa huko, yatatoka kwa huko. Haya nayarudia tu. Leo tunataka kuingia kwenye somo la pili. Nalo ni katika somo muhimu linaohusu maisha yetu. Somo la pili tunalolisoma kwa Nabii Allah Ibrahim lafupishwa kwa unwani ambayo Ayatullah Sheikh Nasir Makarim Shirazi ndio ameashiria somo hili, mimi nimependa kulipanua. Aliliita dalilu ittiba'il ilm. Dalilu ittiba'il ilm. Iangalie aya semani amwambia ya abati inni e babangu, hakika yangu mimi, kad jaani minal ilm, mimi nimepata elimu ambayo we hunayo. Sikilizani vizuri sana, haya maneno yatatufungulia bahthi muhimu leo ziko kwenye uwanda. Mimi nimetewa ama nimepata ama imeniilia elimu ambayo wewe hunayo. Yani kwa lugha nyingine baba, ana alim wa anta jahil. Kwa hili, si kwa kila kitu. Hili tunalolizungumza, mimi nina elimu nalo wewe huna. Ehe. Lengo Nabii Allah Ibrahim ataka kutangaza yeye ni msomi? La. Lengo Nabii Allah Ibrahim ataka tu kumteza ule, kama ile lugha ya kwetu bana, wewe umesoma wapi? Mimi nimesoma bana. Wewe wazungumza na mimi umesoma wapi? Sio hii. Sio hii, ana alimu wa anta jahil. Anachotaka Nabii Allah Ibrahim ni kinachofuatia. Baba, ukikubali mimi na elimu kuhusu hili tunalolizungumzia na wewe huna, muktadha wa asokuwa na elimu humfuata nani? Mwenye elimu.
Ndio hii maana yake ataka kufika hapo. Amwambia qad jaani minal ilmi ma lam yatika. Sasa angalia fa'i, fa'i ya tafrihi, fattabi'ni. Kwa muktadha wa kwamba ana alim wa anta jahil, kwa hivyo inakupasa wewe ufanye nini? Unifuate mimi. Ahdika siratan sawiya. Siku zote muinga akimfuata mwenye elimu ataongozwa ndia ilonyoka sawa. Kinyumeche wenye elimu wakifuata wainga watapotea ndia. Sasa hapa tuafungua mjadala ama somo la masala ya kufuatana. Je, katika maisha yetu twahitaji wengine kufuata wengine ama kila mtu ajifuate nafsi yake? Kimsingi tuanze mjadala hapa. Swala letu katika maisha yetu kama binadamu, twahitaji kufuatana, yani wengine wafuate wengine, au kila mtu afuate nafsi yake? Hili yaitwa al-ittiba'u wa taqlid. Kisha swala lingine, hili suala la kufuata, mtu kufuata mwingine, bishakli naam, sitaki kuingia kwenye fiqhi hapa wala kwenye nini, kwa jumla yani, ni jambo la pendeza kwa binadamu ama halipendezi? Asili ya maisha yetu yataka kila mtu atumie akili yake, afuate akili yake, ama yatakikana watu wafuate wengine? Hapa pana ikhtilafu kubwa. Wakati nikirudia hii mada, nimepitia maneno ya Ibn Taymiyyah katika baadhi ya zitabu. Ibn Taymiyyah asema asli ya kufuata kwa binadamu kitu kiovu. Asli yake, yani kimsingi hakuna kufuatana, kila mtu abebe mzigo wake kwa lugha yake. Masala mimi mmemfuata huyu, wewe umemfuata ule, ama ule ufuata mimi, haya ni masala Ibn Taymiyyah asema ni madhmumun, ni qabihun aqlan. Pakihitajika, Ibn Taymiyyah anena, pakihitajika, kwa dharura hufaa kufuata kama kula uyusi. Sijui mmemuelewa yani? Kwa lugha nyingine, kula mita, asli ya kula maiti ni halali ama ni haram? Ni haram. Lini huwa halali? Ni istithna, si kaida. Kaida ni haramu, halali ni nini? Ni istithna. Pakitokea dharura, faman idhurra ghaira baghin wala adin fala junaha alayhi. Ukisongeka, ikibidi, hapo utatumia. Hayo ni maoni ya nani? Ya Ibn Taymiyyah. Ehe, ikibidi ni wapi? Akasema kama vile baadhi ya wasosoma waislamu kuwafuata wanazuoni katika masala ya kisharia, yani taklidi kwa lugha nyingine. Kama vile wewe leo ambayo si faqih, si alim katika utekelezaji wa ibada zako, wafuata fatwa. Na ndio maana ya fatwa. Fatwa ni mwanachuoni anene hili ni halali, anene hili ni haramu, kwa ijtihadi yake na bidii yake, na wengine wafanye nini? Wamfuate. Kule kufuata fatwa za ulama kwa Ibn Taymiyyah ni halatun idhtirariyatun istithnaiya, ni hali ya kusongo, ya kusongeka na haina budi, lakini asili ilikuwa hata ile ya kufai kufanywa nini? Kufuatana. Hiyo ni fikra. Katika kusoma tena nimeona baadhi, sitaki kuyarefusha sana haya mambo, nataka kuja kwenye yale nilio yakusudia. Wamenena masala ya al-ittiba' na masala ya at-taqlid fil asli si maovu si mazuri, yani hayana sifa mbovu wala hayana sifa mzuri, ni kama hizi zombo hizi. Leo mfano tutukue kitu huitwa TV, tutukue kitu huitwa kompyuta mathala,
tutukue kitu huitwa gari. Hizi nyasila za teknolojia leo. Ukimuuliza mtu yoyote, gari ni ovu ama ni zuri? Gari si ovu, gari si zuri. TV si mbovu, si mzuri. Yatukua sifa ya uzuri au sifa ya uovu kwa mujibu ya utumizi wako utakapokuitumia. Lakini kabla ya kuangalia utumizi umeitumia vipi, ukiangalia yo yenyewe peke yake huwezi kuisifu ni nzuri wala huwezi kuisifu ni mbovu. Nafikiri mmenielewa. Kwa hivyo suala la kufuata pia baadhi ya wanazuoni wasema likiangaliwa lo yenyewe tu kufuata halina sifa nzuri wala halina sifa mbovu. Suala wamfuata nani na wafuata lipi na vipi? Sasa ndio utaona kwenye Qur'ani, ukisoma aya za Qur'ani, mara limesifiwa mara limeshambuliwa. Kuna mahala Mwenyezi Mungu ameshambulia, kama wale walipokuja kujadiliana na mitume wakipewa hoja wakanena inna wajadna abaana, sisi bwana tumewapata wazee wetu, wa inna ala atharihim, na sisi twafuata hiyo itiba, na sisi twafuata athari zao. Mwenyezi Mungu akalishambulia leo, nyinyi mwawafuata hao tu kwa sababu ni wazee wenu ama mwawafuata muna elimu? Shetani. Mwenyezi Mungu alipotuambia msimfuate shetani, la tattabi'u min al-ittiba'i, kumfuata shetani ni kitu cha tukanwa sana. Lakini upande mwingine ukiangalia katika Qur'ani kuna aya kadha wa kadha za nena fuatani. Moja ni hili ya Nabi Allah Ibrahim, amwambia babake kad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni, nifuata. Natoka kwenye mdomo wa nani? Ya Nabi Allah Ibrahim. Katika aya nyingine suratu Yasini mwaisoma kila siku, ule jamaa alokuya min aqsal Madina, Mwenyezi Mungu alipopeka ule mtumi wa kwanza kwenye kijiji akakataliwa, akampeleka wa pili akakataliwa, kisha akatuambiaje, fa'azzazna bithalithin, tukatia nguvu wa tatu. Sasa wakatimu mitumi wa tatu wakenda wakajitangaza kwamba sisi ni mursalun, jamaa wakawakataa, sio tu wakawakataa, wakawatisha na wakawaonya kwamba watawatukulia hatua za kuwapiga mawe, la narjumannakum, tutawapiga kwa mawe na tutawaadhibu. Pale kukaingia mtu kutoka kando ule akanena, wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a, akaja kuwaedhea ule, aliwaedhea nini? Aliwaambia qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, sheikh, wafuateni hao. Hao ni nani? Ni mitumi wastahiki kufuatwa. Nabi Allah Musa katika suratul Kahfi alipokutana na Khudhur alimwambiaje? Alisema qala lahu Musa. Nabi Allah Musa alimwambia Khudhur, hal attabi'uka? Waniruhusu nifanye nini? Nikufuate? Ala, tena kufuata huku si kufuata tu kwamba endao shela na wewe endao. Aa, kufuata huku ni kufuata mwanafundi kumfuata mwalimu. Si mafuatano ovyo, ni mafuatano ambayo yana maana ya taklid. Hal attabi'uka? Je, ni kufuate? Kwa nini? Ala antuallimani, ili upate kunielimisha nami, mimma ulimta rushda, yale ulofundishwa wewe katika uongofu. Hapa kuna itiba. Mwenyezi Mungu amwamrisha mtume amfuate Nabii Allah Ibrahim katika suratul Nahl, amwambia thumma auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahim, tukakuetea wahi kukwambia fuata mila ya Nabii Allah Ibrahim. Mungu amewatukana wengine sasa kwa kufuata. Katika suratul Baqara wale waliofuata mashetani wale
akanena wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, wakafuata yale yanayosomwa na mashetani, zile nyiradi nyiradi zao na matalasimu matalasimu yao. Mwisho na watu mapa mifano ni aya tuisomao kila siku na utuambia kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, mkiwa mwampenda Mungu basi nifuatani mimi, yani mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya za Qur'ani, bila ya kuingia kwenye mjadala wa kina Ibn Taymiyyah na wengine kwamba hili jambo ni ovu ama ni zuri, ama hili jambo si ovu si zuri, kwa mujibu wa Qur'ani twapata kuna zitu ziwili: kuna kufuata hakufai, kuna na kufuata kwa faa bali lazima. Kwa lugha nyingine Qur'ani yatuambia al-ittiba'u ala naw'ain, kufuata kuko sampuli mbili, kuna ittiba'un mamduhun, kuna na ittiba'un madhmumun. Kuna kufuata kwa pendeza, kwa sifika, kwa takikana, kwa wajibika pia. Kuna na kufuata hakutakikani. Vipi? Tutajuaje kufuata huku kwa faa na huku hakufai? Ni mada ndefu, lakini turudi kwa Nabii Allah Ibrahim. Tumsoma Nabii Allah Ibrahim. Wewe katika jambo lolote unapotukua uamuzi kufuata, ukajiweka katika nafasi ya kuitwa tabi'a, mfuasi, na huwezi kujiweka katika nafasi ya kuwa mfuasi mpaka kuwe na wapili huitwa nani? Matbuu, anayefuatwa. Wewe wamfuata yeye, huwa kiasi fulani umecompromise katika akili yako. Sio, umeelewa vizuri sana? Umecompromise, yani umetanazal katika maamuzi yako, umemwatia yeye kiasi fulani masala ya kukuamulia, na umemwatia yeye kiasi fulani masala ya kukufikiria niaba yako. Sababu yeye huwa sasa, unapomfanya yeye ndio mwenye kufuatwa, huwa umempa salahia, mandate fulani, kwamba yeye afikiri kwa niaba yako. Baada ya kufikiri kwa niaba yako, maamuzi atakao kuyatukua yeye yawe pia ni maamuzi yako. Na hili kiubinadamu haikubaliki, paka kuwe na sababu ya kulifanya hili likubalike. Sababu ni nini? Ni awe akuzidi, ana kitu wewe huna, ana jambo wewe hunalo. Sijui mmenielewa vizuri sana. Ikiwa hakuna sababu yoyote inaomtafautisha yeye na wewe katika akili yake na yako, katika kufikiri kwake na kwako, katika kutukua maamuzi yake na yako, hakuna tofauti yoyote, kwa hivyo hakuna sababu yoyote inayokupasa wewe umfuate. Na ndio utakuta ulamai wetu wote suswa katika madhhabi ya Ahlul Bait wametoa fatwa kwamba mujtahid haruhusiwi, sio akitaka au asitake, hana haki, la yajuzu aikukalidi mujtahidi mwingine, hafai. Na akifanya madhambi, kwa nini hafai? Kwa sababu alichonacho yule na yeye unacho. Ikiwa wewe wamfuata yule kwa sababu ni mujtahidi, na wewe ni nani? Ni mujtahid. Sasa ni kipi kilichomtafautisha yeye na wewe mpaka ikawa wewe ukajiweka nafasi ya kumwatia yeye afikiri kwa niaba yako?
Ndio utakuta ukisoma hizi risala amalia zote wamekwambia wanazuoni la yajuzu taklidu liman lilmujtahid. Mtu ambaye amefika daraja ya ijtihadi hafai kufuata. Lazima ajifuate mwenyewe na akenda mbeza Mwenyezi Mungu akiulizwa kwa nini wewe ulifanya hili hawi na hoja kunena nimemfuata fulani hakubaliwe. Naam, anapokuwa yeye anamiliki kitu wewe huna, hapo sasa itakubidi. Lakini pia ndugu zangu, nataka kuambia kitu kimoja. Hai masala marefu ya ijtihadi na taklidi, sitaki kuingia sana kielimu. Ni awe na kitu wewe huna. Sikilizani uzuri hapa. Si kila mwenye kitu ambacho wewe huna wafaa kumfuata pia. Ni awe na kitu ambacho wewe huna na ni ugumu na uzito kukipata. Naongeza, na ni ugumu na uzito kukipata. Na nitakuja kusherehe wakati nikieleza dalili za taklidi. Masala ya ijtihadi ala al-aqali yataka kwako nyaka 20-30 we kupoteza kwenye zuo za kielimu. Si masala ya kwenda kuyatunda kwa certificate cha miaka miwili. Ni barabara ndefu sana. Yataka umri wako uwe umeunadhiria kwamba mimi nimeutoa umri wangu sadaka kwa ilmu. Si masala ya kwenda kusoma kuwa shekhe ama kuwa mubaligh ama kuwa ustadhi. Hiyo nukta ya kwanza. Kwa hivyo si jambo rahisi kwa kila mtu. Pili, hata kwa anaye wako watu wamepoteza nyaka 50 pia hawakuwa mujtahidin. Si kila aketio hauza miaka 20-30 huwa nani? Huwa mujtahid. Kuna nakabiliyatul uqul. Kuna na zile zipaji za kiakili Mwenyezi Mungu alozigawanya kwa watu. Kama vile si kila mtu aweza kuwa daktari. Kama vile si kila mtu aweza kuwa engineer. Kama vile si kila mtu aweza kuwa mchoraji. Kama vile si kila mtu aweza kuwa msomaji mzuri, ana kipaji cha sauti, pia si kila mtu aweza kuwa mujtahid. Na hii si masala ya kubagua. Haya yako hata kwenye hizi ikhtisasi za nini? Za kijamia. Leo ni watu wangapi wametoka na resulti form 4? Hazina shaka. Ana A kutoka mwanzo paka mwisho stand. Very strong A. Biology A, chemistry A, physics A, mathematics A. Ameingia kwenye kusomea udaktari semester ya kwanza akwambia mimi nimeshindwa siwezi. Nini? Akwambia hazingia. Kwa nini zisiingie? Hizi kwa katika lugha tunasema huyu hana kabilia. Akili yake haikuumbika kupokea mambo haya. Kwa hivyo pia kuna na nini? Tatu, pia kabilia haitoshi. Masala ya kwamba mtu amepoteza muda mrefu kwanza ni muhimu katika masomo. Amedidimia kisawa sawa. Pili, ana kabilia za kiuwezo wa kubeba yale. Tatu, kuna na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile idha aradallahu usemaje ile ni hadithi ama ni aya kwa mja khairan yufaqihu fi din. Idha aradallahu khairan, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake khairi katika neema moja anayompa ni atafaqihu fi din. Yufaqihu fi din, humpa ile ni kipoa. Toba hapewi aloketi barabarani, hapewi alotandika mikono, hupewa yule ambaye uko kwenye zitabu ukesha usiku kisha na Mwenyezi Mungu humtunukia akampa. Na ndio ile atainahu min ladunna ilma, ile ni nyongeza ya Mwenyezi Mungu ile. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sasa haya ni mambo hawapati watu wote.
sio tu hawapati watu wote. Leo ukifanya hisabu wanafunzi wamezongia hauza, walikuwa ni 1000. Katika wale 1000 wanaotoka ni mujtahidina ni 5 au ni 10. 990 kila mmoja amepata pale awezapo. Kwa hivyo ni nisba ndogo wanaopata bahati kama hii. Sasa hichi si kitu rahisi, narudi kwenye mada. Kwa hivyo unapomfuata mtu ni kwamba yule mtu ana kitu ambacho wewe hunacho. Kitu kile si rahisi kwa kila mtu kukipata. Wa ila kikiwa ni rahisi chataka juhudi ya mwezi, ya miezi miwili, mitatu, utakitafuta mwenyewe. Na ndio moja katika sababu wanazuoni wakanena, la yajuzu taklidu fi usuli din, innama taklidu fi furui ad-din. Haifai kufuata katika misingi ya dini. Misingi ya dini ni vipi? Mungu uko ama huko ama hako? Haya kila mtu atathibitisha mwenyewe. Uwezi kunena mimi nimeamini Mungu uko kwa fatwa ya fulani. Uwezi kuamini mimi nimeamini, uwezi kukubaliwa unene mimi nimeamini mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume kwa fatwa ya shekhe fulani. Mimi nimeamini kiyama kiko na tutafufuliwa kwa fatwa ya shekhe fulani, ukubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu dalili za kuthibitisha haya, yawezekana kila mtu akichoka katiti tu kutumia akili yake kufika kuthibitisha Mungu yuko. Naam, sikwambii daraja ya kufika deep kwenye falsafa, hayo masala mbali. Na mifano mmewapa nyingi. Ule mama ule alikuwa jangwani akitunga mbuzi na ngamia, alipoulizwa Mungu yuko alitoa dalili. Kwa hivyo katika usulu din hakuruhusiwi taklid, na nitakuja kupambanua hapa. Katika furuu din, sala, saumu, tafasili hizi, utaswali vipi, kurukuu, najasat na mengineo, haya ni masala yataka taklid. Suala, pana dalili gani za kisharia mbali na haya maneno tuliyoyanena za kunithibitishia mimi kufaa kumfuata mwanachuoni katika masala ya fatwa? Na napenda pia kuwatanabahisha, taklidi ni sharia, haimaanishi wewe wamfuata yule marja katika kila kitu mpaka una homa utakwenda kumuuliza yeye. La, hayo si ikhtisasi yake. Paka wata kujenga nyumba, uyekeze mashariki ama uyekeze magharibi, utoe madirisha manne ama matatu, wewe warudi kwa marja. Haya muhusu hayo. Yeye ni masala ya fiqhi. Tumeelewana vizuri jamanini? Vipi atakupa ahkam sharia? Mengine ya maisha yako utajifuata mwenyewe ama utafuata wahusika wa nyanja hizo. Ni mgonjwa nenda kwa daktari, ndo marja. Wajenga nenda kwa injinia na nani? Na contractor na fundi ndiye nani? Ndiye marja. Sio katukue kwake. Ni dalili gani? Nitazipitia haraka haraka. Qur'ani kwanza, kisha nije kwenye sunna, kisha nije kwenye dalili za kiakili. Katika Qur'ani nitatosheka na aya mbili ambazo wanazuoni wamezielezea za kuthibitisha kwamba watu ambao hawajafika daraja ya ijtihad ni lazima warudi kwa watu waliofika daraja ya ijtihad. Aya ya kwanza iko katika sura At-Tauba. Aya 122. Wayamkuwa wenyewe ayatun nafr. Aya yatuambia wama kana almu'minuna liyamfiru kafa. Haiwezekani kwa Waislamu kutoka kwenda kuzengea elimu ya dini wote. Haliwezekani. Haliwezekani kivipi? Yani maisha hayakubali. Mfano sasa yao hapa amu watu wote waate makazi yao, waate kila kitu, kutokewe sote tuenda kusoma hauza. Wanaume kwa wanawake, wazee kwa vijana. Haiendi hivyo.
Maisha yatasimama, Sheikh. Tawalisha nini zijana zenu kisha? Nani atakuwa fundi? Nani atakuwa dereva? Nani atakuwa daktari? Nani endelea paka mwisho? Taharabatika. Bali ni, mimi naweza kunena, mukifanya hivyo ni hatari, hata yaweza kuwa ni haramu. Haliwezekani. Mwenyezi Mungu amenena mwenyewe. Ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Haiwezekani waumini watoke wote kwenda kusoma dini. Ehe, ikiwa hilo haliwezekani, alternative ni ipi ya Allah? Sababu pia sisi tunataka kukuabudu. Na kukuabudu haiwezekani mpaka tujue nini? Sharia. Na kutoka sute kwenda kusoma sharia, umetuambia haliwezekani. Mbadala nini? Asema falaula nafara min kulli firqati minhum taifa. Katika kila kundi kutoke baadhi. Fano katika kila kijiji kutoke watu watatu, wanne, watano, kumi, kulingana na haja. Wafanyeje liyatafakahu fi dini. Vende wakabobe katika dini. Nyaka kumi, shirini, thalathini. Kisha wakimaliza, warudi kwao. Hapa pana kitu muhimu kususa kwa tulabu la ilmi na sisi. Mara nyingi watu wakitoka kusoma hawarudi tena kwao. Lakini aya yatuambia wafanye nini? Warudi kwao. Liyatafakahu fi din. Wende wakasome dini. Kisha waliyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim. Wende wakawakhofishe watu wao wakati wakirudi. Yani wende wakawafundishe, wawaelimishe, wawaambie hili ni halali, hili ni nini? Hili ni haramu, hili ufaa, hili halfai. Na wale wakirudi kuwaelimisha maana yake ni nini? Angalia mfano. Headmaster, tumiani akili kidogo hapa jamani, na headmaster ameingia klasini. Kuna mwalimu asomesha. Kuna na wanafunzi pale klasini mfano 30 wasomeshwa. Kisha mwalimu headmaster alipoingia pale akatoa nasaha. Akatoa na maamrisho. Akawaambia wale wanafunzi, akamwambia mwalimu, fanya bidii uwasomeshe hawa watoto, ni lazima uwaelimishe, uwape kile ulichonacho. Sawa mpaka hapa? Lazima waongoze, lazima waoneshe la sawa na ambalo si la sawa, mpaka kamaliza. Kisha akawazungukia wanafunzi, akamwambia wanafunzi, akiwaambia si lazima kumsikiza. Tupo vizuri sana. Huko amwambia mwalimu wewe lazima. Kisha akamwambia wanafunzi, nyinyi hayawaambia huyu mwalimu, mkitaka msikizeni, mkitaka msimsikize. Mkitaka fuatani, mkitaka msifuate. Haya maneno kwa wenye akili utayaweka katika safu gani? Ha? Sijui mnaelewa jamani nini? Utayaweka katika safu ya wenye akili ama ya wenye wazimu? Sasa yarudishe huku. Mwenyezi Mungu ametuambia sisi tulokwenda kusoma dini, nyinyi nendeni mkasome dini, na mukirudi muende wapi? Kwenu. Na kile mlichokisoma muwafundishe watu wenu, muwafahamishe. Lakini nyinyi watu msiwafuate hawa. Hawa wakija kuwaeleza hili ni halali, hili ni haramu, mukitaka fuatani, mukitaka musifuate. Yaingia kilini maneno haya? Hapa ndiyo Sheikhul Ansari rahmatullahi ta'ala alayhi akayasuka kielimu maneno haya, akanena ikiwa Mungu amewalazimisha wasomi watowe walichonacho ili liwe na maana, hili ni lazima awaamrishe wasosoma wapokee wanachopewa. Na hiyo ndio taklifu. Sijui umenifahamu vizuri sana. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemwamrisha mwenye elimu atoe elimu yake kwa wasokuwa na elimu, hayawi na maana mambo haya ikiwa hawajaamrishwa wainga wapokee wanachosomeshwa na wafuate wanachosomeshwa.
Kwa hivyo aya kama inavyoamrisha wenye elimu kwenda kurudi kwao kuwaelimisha wainga, ndivyo inavyoamrisha wainga kupokea. Wa hadha huwa taqlid. Sisi tumeelewana vizuri sana. Sasa ukiwa utayamkuwa taqlid, ukiwa utayamkuwa itiba, maina yasitufanye tukakosana. Tunachokusudia ni asokuwa na elimu apokee kwa mwenye elimu. Asokuwa na elimu amfuate mwenye elimu. Nafikiri mmeielewa hii istidlal. Hii ni kuhusu ayatun nafar. Aya ya pili. Ayatu sual. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia aya maarufu hii kwenu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Waulizeni, sitaki kuingia kwenye mjadala kwenye dhikri hapa, kuna rai nyingi, lakini venye hicho kitu waulizeni ikiwa nyinyi hamuyui. Yani wewe ukiwa katika safu ya jahil, muulize nani? Alim. Sasa Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi jahil nimuulize nani? Alim. Maana yake nini? Rudi pale pale sasa. Kisha niambie baada ya kumuuliza, kisha kukupa majibu, ukitaka fuata, ukitaka usifuate. Haina maana basi kwenda kuuliza tangu mwanzo. Kama mimi kwambie wewe mgonjwa una shida, nenda kwa nani? Kwa daktari. Daktari baada ashakupima, ashakuandikia dawa, ukitaka kula, ukitaka usile. Chikandia vende zako. Sasa ilikuwa ina haja gani kutoka asubuhi uende ukashike foleni hapa? Umeshika foleni, umeaziwa makadi, umelipa senti, umepimwa, umeambiwa kapiga x-ray, kafanye kadhaa. Baada ya safari ndefu ile, umezitukua dawa, umezangalia kusema nikitaka nitakula, nikitaka sili, ukazitunda ukazitia debeni. Itakuwa ni kitendo cha sufahai. Kwa hivyo pia watuambia, kama amarana bisual, kama alivyotuamrisha sisi Mwenyezi Mungu tuulize, amarana biqabulil jawab, ni lazima atuamrishe kupokea nini? Majibu tuyatumie. Na hiyo ndio tunaiita itibaa na nini? Na taklid. Dalili ya tatu, hadithi. Na ziko nyingi, lakini mimi zile hadithi muhimu nitazipiga kundi moja, hususa kwa madhhabi ya Ahlul Bait. Kuna riwaya nyingi wanazuoni wetu huziita riwayatul irja. Riwayatul irja. Kwa sababu si moja, na zimetokea kwa maimamu tofauti tofauti, si imamu mmoja. Jamaa amekwenda kwa imamu mmoja, kwa Imam Ridha. Amwambia Imam Ridha, mimi huketi kijiji mbali sana na wewe. Mimi huketi mbali na wewe. Na ni mtu na kazi. Siwezi kila asubuhi kuamka kuja kukuuliza masala ya dini. Na hupatikana na mishkili mimi. Matatizo katika udhu, katika sala, katika nini? Na nikinena kila nikitokewa na tatizo nifunge safari na muangalie zamani Sheikh Aweza pangine kutoka kule kijijini paka kumfikia Imam Ridha ahitaji wiki mbili kutembea kwa ngamia. Arudi akisikilia amepata tatizo lingine. Wajua masuala ya kisharia kila siku bazukiwa na mengine. Nifanyeje? Imam Ridha amwambia, wamjua bwana aitwa Yunus Maula ibn Yaqtin? Kwa huko kwenu wamjua huyu bwana amkuliwa Yunus Maula ibn Yaqtin? Amwambia naam, namjua. Amwambia ukitokewa na tatizo kamuulize yeye. Yani kwa lugha nyingine, wewe mwanafunzi wangu. Na hizi riwaya zatumiwa mara nyingi, hata kwamba hawa wamethibitishwa ijtihadi yao na maimamu. Taka imamu kumwambia, mukipata matatizo kijijini kwenu rudini kwa nani? Kwa Yunus Maula ibn Yaqtin. Riwaya nyingine, yeye imamu aliendewa na mtu mwingine kijiji kingine, akauliza hivyo hivyo, nifanyeje? Akamwambia, kuna bwana kwenu huwa mkuliwa Zakaria ibn Adam al-Qummi. Wamjua? Amwambia basi nenda ukamuulize.
Mwingine aja kwa Imam Sadiq, amuuliza ayunusu thika akhudhu anhu maali madini. Yeye amuuliza imamu, amwambia kule kwetu kuna jamaa humkuliwa nani? Yunus. Na yeye husomesha, hutangaza dini, yuwatufundisha mafundisho yenu ya Ahlul Bait. Huyu aaminika? Nende nikatukue dini yangu kwake. Sikiliza hata lugha iliyotumika. Nenda ukutukua dini yangu kwake. Akhudhu minhu maalima dini. Imamu amwambia naam. Ndio. Riwaya nyingine, imam amuona bwana, amwambia wewe wasomesha? Amwambia nenda msikitini ukasomeshe. Peka darasa msikitini. Kwa nini ya Maulana? Amwambia mimi napenda. Wallahi hizi riwaya mzito sana. Amwambia mimi napenda waonekane katika wanafunzi wangu kama wewe wakisomesha msikitini. Yaani huyo onekana alikuwa na elimu kubwa sana. Paka imamu manake amwambia mimi kama najifakhirisha. Manake wewe ukiketi kitini kila pitao utauliza ule umesoma? Umesoma kwa nani ule? Namna ateremsha uzitu. Watu watamwambia ule mwanafunzi wa nani? Wa Imam Sadiq. Hilo linifurahisha mimi imamu. Ambia mimi napenda nione watu kama nyinyi mumeketi kwenye ziti misikitini mafundisha watu dini yao. Hizi zote ni dalili za tupeka sisi kwenye marjaia, masala ya marja na masala ya nini? Ya taklid na itiba. Tangu maimamu wako wenyewe hai, hata leo kwamba maimamu hawako na wa mwisho uko kwenye ghaiba, wako fi'lan kimwili, watoa ruhusa zijijini kuwe na nini? Kuwe na taklid kwa wanafunzi. Hizi zaja wizisha taklidi zaman al-hudhur, sio zamanul ghaiba. Zamani za wao wenyewe wako, sio zamani za kughibu kwamba imamu leo hako ndo tuahitaji marja. Marja walihitajika tangu maimamu wako hai, kwa sababu ya masafa. Si kila mtu alikiweza kufika Madina. Kuna watu walikuwa kwa Masri, kuna watu walikuwa kwa Syria. Atafanya vipi taklidi huu? Dalili nyingine, nazipita mbio mbio na wakati kama utanikubali, lakini tumebakisha kama dakika mbili tatu. Wanaita asira al-uqalaia. Maisha ya wanadamu yamejengwa juu ya taklidi. Lau utaiondosha taklidi leo kwenye maisha ya wanadamu, sio kwenye dini, kwenye maisha ya wanadamu, basi ita collapse maisha ya wanadamu yote. Kwa nini wakwambia? Sote tufanya taklidi na itiba. Leo kuna baadhi na hizi ni kasumba zimetiwa leo. Zatembea sana hususan katika madhhabi ya Ahlul Bait. Hususan zijana, hususan Ulaya. Kwamba kwa nini taklidi? Kwa nini sisi tufanye watumwa wa mtu? Na hizi ni zitu zimepikwa. Na moja katika upishi wa mambo haya ni kulengwa nguvu ya madhhabi. Sababu nguvu ya madhhab iko kwenye marjaia. Na ndio yameyafanya haya madhhab ya survive miaka 1400 bila ya kuwa na utawala wa kisiasa. Utawala wa kisiasa mayuzi na yana Iran. Lakini madhhab haya yameishi miaka 1400 takriban, hayana nguvu yoyote ya kisiasa, bali yaendemwe na utawala kumalizwa. Kwa nini yalibaki? Moja katika siri ya baka hadha almadhab ni kuwatu almarjaia. Ni ile taklidi ambao leo wazungu wameiona na waifanyia kazi kuichafua na kuivunda. Hata mtu akwambia haya masala ya utumwa, mimi kwa nini nimfuate mtu? Suala, mbona wakati wa udaktari hufuata daktari? Uendi tu chemist ukaitukulia dawa ukala tu. Mbona wakati wa kujenga nyumba yako humfuata nani? Engineer. Hutukui tu mwiko na kijiko kenda ukajenga wewe mwenyewe? Hawapo. Mali yako huko tayari kuyaweka kwenye mikono ya mtu ambaye huna hakika naye. Mwili wako na afya yako huko tayari kuiweka isipokuwa kwenye mtu ambaye una hakika naye na amekuzidi. Na kwa nini dini yako? Sasa ukiangalia maisha yote yako kwenye taklidi.
Hata ukiingia botini wewe ukiitamali bahari ndefu ya mbali, mko watumia ndani ya boti, lakini nyote mwenye amri yenu ni mmoja tu. Ni ule ashishio nini? Sukani. Akiamua kuzitosa mmeumia. Ni ute mmemtegemea yeye. Ni mtangia kwenye gari mwenda kwenye mui hamuyui kama husikia ina tu. Hamuyui barabara ya kwenda. Ndio mwanzo mwendao. Na nyote mmemtegemea nani? Dereva peke yake. Hiyo ndo taklid. Yeye ni mnyuzi, ni sekta yake, ni kazi yake, azielewa. Kwa hivyo nyote mwambia fi amani la, tumezitia roho zetu zote mkononi mwako. Kwa hivyo maisha ya wanadamu, sera ya wenye akili yote imejengwa katika masala ya nini? Ya taklid. Dalili ya mwisho amezoitoa Sheikh Jafar Subhani, ni imalize hii, wanaita dalilul insidad. Dalilul insidad. Mimi niko tayari kwa yoyote anenaye hatutaki taklid. Kama hizi lugha zitumikao leo, lugha za kuvutia yuyu. Sasa mtu akwambia bwana asiyetaki madhahabi bwana. Taka Uislamu bila ya madhahabi. Ama maneno mazuri lakini maneno ya ukuchu. Ukweli wa mambo yani. Mwambia sawa wewe hutaki Uislamu. Mmoja mimi mamona anambia mimi mwa madhhabi gani? Anambia mimi masala madhhabi sitaki. Ehe, wafuata nini akhi? Mimi nafuata Qur'ani na Sunna. Yaani hao wafuata shetani huko. Sasa wewe ukiswali uswali vipi? Akiswali aswali yeye mfuata Shafia. Akiswali ima uswali humfuata Hambali. Wahakadha, haya tuonesha swala yake ambayo iko nde ya madhabi matano. Haya tuonesha saumu yake iko nde ya madhabi matano. Sasa utakuta zitu kama hizi ziko pia. Mtu akwambia mistaki taklidi. Sawa hutaki taklidi. Sasa wafanyaje we? We ni mujtahidi. Si mujtahidi. Ala al-akal ni muhtat. Muhtati ni mtu amesikilia kiwango, si jitihadi, lakini aweza kupima ya mujtahidina kaliona lipi mbora. Huyu huitwa muhtati. Ni mtu amesikilia daraja ya ilimu, yeye hamfuati mmoja. Aweza kupima baina ya kauli tatu nne akaiona bora ni ipi. Bado uko kwenye frame ya kufuata, lakini aboresha hili kuliko hili. Ambao watu wengi siku hizi hujidai hivyo. Sikia mtu kukwambia ustadhi mimi wallahi sifuati madhahabi. Mimi huangalia lile ambalo naliona ni sawa zaidi nikalifuata. Kwa kipimo gani waliona ni sawa zaidi? Hawa. Kwa ila huna misingi yoyote ya kielimu ya kufanya hivyo. Ninachotaka kukifikisha katika hii darasa ya leo ni hoja ya Nabii Allah Ibrahim alomwambia babake, ya abati qad jaani min al-ilmi ma lam yatika, mimi nimepata elimu ambayo wewe hukubahatikiwa kuipata, fattabi'ni, nifuata. Kwa hivyo siku yoyote katika lolote, na si masala ya dini haya, katika mambo yetu yote tukitaka kufaulu tuhakikishe tumewaweka wasomi wa sekta ile mbele. Hapa ndipo mahala tunapofeli sisi. Si katika dini peke yake, katika jambo lolote tunataka kupambana nalo, kisiasa, kiuchumi, kila kitu, tuhakikishe tulowaweka mbele wanaotuongoza na tunaowafuata ni watu ambao kajaahum minal ilmi ma lam yatina. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia minal ladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillah الله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.